Hakinya nisema we mweo keku. Mweo keku tawyo wawo nireku. Mweo keku kai we mweo keku. Mweo keku kai. Marini! Oh, Marini! Eh? Marini! Kuja uchukue hizi vitunguu upikage. Nakuja. Wake kuta huyo wao ni yako. Wake kukai. Mam. Nita. Tadhio hagere kiri gatheri ke upika kamukimo. Niki. Sa mam tutakuwa tukikula gatheri kila saa. Ata gatheri niki gatheri yaka. Sasa mam tutakuwa tukikula gatheri mpaka December. Mam ni December tuko festive season. Morugue da gajofa gaiwa Kristo kai mwathan. Molini kwani unakuwa unafanyaga shetani kasi. Molini mimi I am mimi nimetulia nini unaniambia? Hukuri gethari tone ditheba kayogorokaga be. Ku ikikopi nyama umeleta tukure. Zikopi nyama umeleta tukure. Hutapika gethari juni ditheba. Dokoro gethari. Dokoro gethari. Sema mam tumeishi kukula githeri mukimo hakuna wiki mam uwekangi githeri kai mwathani Jehova kai mwathani Mungu kama kuna nilikosea wewe na was young ukaamua kunitesa kwa kunipa mtoto mwathani jo nikiurauga be utapika githeri utapika githeri juni December mam unasema juni festive season situjaribu tuanze kuenda kwa ni sherehe haraka ekeri ugwire Washa hata nikwambie Morini juu unapenda kusha. Washa hata nikwambie. Hiyo gethari nakwambia utaikula hii December. December 1 to December 31st. Shafachi utasiona February. Mom, I'm trying to say sila. Juu Morini utakula gethari juu gethari chisha kula. Tumbo yako imejua aje tuko Christmas. Tumbo yako imejua aje tuko Christmas. Doga kirie. Sisemi sitakula nasema sisemi si. Eda, nitajipikia. Ninaenda kupika na niku suggest I'm just a suggestion. Una suggestia nani? Nura suggestira. I'm suggesting. Morini kama tu we split the bill. Morini kama unatoa leo unatoa kesho. You can have a discussion. Morini tu if una uri tulikula chakula zako na feba, sai tukule sangu December. Mimi need a suggestion box. I'm suggesting si lazima mtu alipie food ili asaje. Si mam tunakaa na wewe, si I'm just suggesting tuachane githeri, githeri tupatane nayo January. If you are sharing the eating materials, Morini you can suggest. Una hadafu. Morini kwa kuwezi suggest in a respectable manner. Huwezi niambia mama, for example, acha nikufunze adabu. Morini kuja uniambie mamu juu ulihagera githeri, mamu tunaweza ikula leo, alafu kutoka kesho tunaweza jaribu tukule kaugali, alafu Wednesday tukule. Lakini wewe ni nani? Who do you think you are? Mamu mtu anaweza mamu kama una complain kwamba Morini what is Morini mam is just a suggestion. Sasa Mam si unafaa uconsider what I want. Kama saa hii mam tunaelekea nini? 25th tunahitaji nguo za Christmas. Nguo za Christmas. Mimi nataka uninunue nguo za Christmas. Juu mam umepanga kwenda wapi Christmas? What occasion unapanga kwenda wapi Christmas? Mam nguo za Christmas. Si tunahitaji uninunulie nguo ya Christmas. Morini all my life nafanga hivi. Guo unanunuliwa ya nini? What unabona ni unanunua nguo ya nini ya Christmas? Mam nguo ya Christmas sasa hata uninunuli. Unaenda kwa 25. Unataka kwenda wapi 25? Hakuna. Nguo ni ya nini? Si utununulie sisi wote. Wewe utaninunulia nguo ya Christmas? Wewe ni uko gorilla. Asha, si uninunulie pia mimi nguo ya Christmas Morini. Morini, mimi niko huku nikitafuta chakula, unakuja kuniambia mambo ya nguo ya Christmas. Morini, how low can you be? Morini, sahi ndio najisukusanya nijue kuna kutakula nini 25, unakuja kuniambia mambo ya nguo za Christmas. Wewe mwanawe, Morini, look at you, wewe mpaka umesaa. Wewe umesaa. Ninachojogole na nguo ya Christmas kana niwe. Look at your age. Sasa miaka inaingililia wapi? Na meno 44. Huna mpaka, you are not even ashamed. Na hauna audacity ya kunitia nguo za Christmas. So ni kununulia nini vitu sina match paka viatu za Hong Kong. Unajua uko na miaka gapi wewe? Unajua uko na miaka gapi wewe Morini? Pia paka wewe unataka kuruka ruka na nguo za Christmas.
Morini uko more than 20 years. Unathi 24 uko ora kula wewe. Bado unangangania mambo ya nguo za Christmas. Mom, ulini promise umeishi kutoka 6 years, umeishi kuni promise next December, next sai tuko 2020, tunaenda 2024 umeishi. Mom, sindi promise uliniahidi mom surely. Mambo ya mwaka uliopita. Wakati bado tuko tunalipia ID. Ni mwaka basa unaogelelea? Mwaka basa there was peace. Ndio unakuja kuniambia? Mambo baba tuko tunalipia kwenda ma passport na death certificate. Ndio unaniambia? Maana birth certificate ndio unaniambia? Sisi wote tumesahau how yesterday was. Jana hata siwezi kumbuka ulikuwa una kama ulikuwa huku. Unaniambia mambo ya last year? Nimeisha kukuabiria when you are still 6 years old. That is my job, kukuabiria. That is the role of the mother. I am wewe uliniabiria utapata mtoto ukiolewa. Sasa mama utaishi ngina story moja sinileta mtoto sio mai situendelee mbele. So mom surely. What happened? Mr. Hata mimi nime mistake sikumbuki. Nitakuwa nikiongelelea kwa sababu nini? Watu wengine wako huko na mambo na sawa. Walitafuta watu wa wasuri. Wako huko na mambo na sawa wakiitisha mambo ya Christmas. Unakuja kuitia mamako mambo ya Christmas. Ni unafanya kwa wewe? Mam kuishi na wewe ni ngumu sana. Sasa unaishi ingi kitu moja. Dio lugha githeri. Dio lugha githeri.